au jambo popote pale ulipo, natumai uko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Leo hii vile vile tuweza kuangalia mada ya barua rasmi. Kumbuka somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza muundo wa barua rasmi. Basi leo tuweza kuangalia lugha ya barua rasmi. Vile vile tuweze kupata mfano wa barua rasmi. Basi ni vyema tuweze kutambua kwamba barua rasmi huwa ni barua ambayo inaandikwa kwa makini. Kumbuka barua hii ni barua ambayo wenda ukawa unaomba kazi. Basi ni vyema uweze kuzingatia lugha ambayo inatumika kwenye barua hii. Barua rasmi huandikwa kueleza ujumbe maalum. Kumbuka kueleza. Kumbuka barua hii hueleza ujumbe maalum. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo unaandika barua rasmi ama barua rasmi huhitaji kuandikwa kwa uangalifu na makini. Huandikwa kwa uangalifu na makini. Ni vyema uwe makini wakati ambapo unaandika barua hii, usije ukakosea, usije ukakosa kuipata kazi ambayo umetarajia kwa kuandika lugha ambayo sio sahihi. Vile vile barua rasmi huandikwa maelezo muhimu pekee. Huwa na maelezo muhimu pekee. Usije kuandika mambo ambayo hayahusiki na shughuli ambayo imekufanya wewe uweze kuandika barua hiyo. Vile vile barua hii haihitaji salamu. Barua rasmi huwa haina salamu. Haina pokea salamu kutoka kwangu la. Ile barua huwa haihitaji salamu. Vile vile kumbuka kwamba barua hii huandikwa kwa ufupi na lugha ambayo ni nyepesi. Huandikwa kwa ufupi na kutumia lugha nyepesi. Lugha ambayo inaeleweka, lugha ambayo inafahamika, lugha ambayo ni ya heshima. Vile vile barua hii huwa na sentensi chache. Huwa na sentensi chache. Basi ni vyema wakati ambapo unaandika barua hii uweze kuzingatia kwamba inafaa iwe na sentensi ambazo ni chache. Vile vile barua rasmi huwa na sentensi kamili. Sentensi kamili ambayo inahusu lengo. Huwa na sentensi kamili. Sentensi ambayo inahusu lengo. Lengo la wewe kuandika ile barua. Na mwishowe kumbuka kurudia kuisoma barua ile. Ni vyema kuisoma barua ile kabla ya kuituma ili sije ikawa na makosa ya lugha. Kumbuka ukumbuke kuisoma barua ile kabla ya kujituma. Ili isiwe na makosa.
ni vyema kurejelea kusoma barua ile kabla ya kuituma ili isiwe na makosa. Basi baada ya hapa nimeweza kuandalia mfano wa barua rasmi. Ninaye barua ambayo nimeweza kuiandaa pale, tutaweza kuisoma ili tuone vipi mwandishi ameweza kuzingatia kanuni za barua rasmi. Zoezi lako la leo basi utaweza kuandika barua rasmi ukiomba kazi ya udaktari. Kumbuka ule mfano ambao niliweza kuonyesha pale ulikuwa ni barua rasmi ambayo ni kuomba kazi ya ualimu. Basi nawe ningependa uandike barua yako ukiomba kazi ya udaktari. Kumbuka kufuata kanuni za barua rasmi, kwani muundo wa barua rasmi, na vile vile waweza fuata ile ile barua ambayo nimeweza kuiandika inabayo inahusu kuomba kazi ya ualimu. Na uweze kufuata muundo ule ule kuiandika barua yako. Basi kufikia pale, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumejifunza lugha ya barua rasmi na vile vile mfano wa barua rasmi. Asante sana kunisikiliza, asante kwa wakati wako na uwe na wakati mwema.